Huo uchawi ulionao, sijui wa kununua, sijui umeutoa wapi. Usitumie vibaya kuwanyanyasa wenzako. Najua kila kitu. Leo nimekuja kwako ili nikuoneshe kwamba hasara za kutumia uchawi wako vibaya ni zipi. Mimi ndio Pumba na Vumela Kusikonge. Wanuwaliza kuwana ili wapone, alafu wewe unaziwia. Wewe ni nani? Ngoja nikuoneshe kwamba mimi leo ni nani. Ngumba Masaka. Mtu wa Mweli Kuvuma Kusikonge. Sijawahi kushindwa kitu. Ngoja nikuoneshe mimi ni nani. Kaburi aliko? Bibi halipo. Limeenda wapi? Bibi wakati napalilia kule shambani. Ndio. Kasema ngoja nikaangalie kaburi la kaka ili kusudi niweze kupalilia. Ndio. Bibi huwezi amini, kaburi halipo, pako flati. Akasha, hawa wanacheza na moto. Hii ninaijua sundi. Yaani
Kaburi limepotea hivi. Ngoja nakuja. Labda mimi sio mimi. Sasa bibi, baadaye utoke ndani twende kaangalie. Wanacheza na moto. Sundi. Twende. Bibi wapi? Unauliza tena wapi? Unauliza wapi Sundi? Hii inaijua hii. Kuna sehemu imeenda hiyo. Hii inaijua. Sasa bibi wapi twende kaangalie kaburi la kaka? Bibi. Nini? Sauti ya mtoto. Sasa Sundi, huyo mtoto ni wa kwako? Hata kama bibi, nasikia kabisa sauti ya mtoto na ni mdogo. Haya Sundi, ni majaribu. Haya na majaribu kabisa nameona. Bibi, majaribu ya nini na nasikia sauti ya mtoto bibi? Bana mimi naenda kumsaidia. Wewe Sundi, hiyo naijua. Hiyo naijua. Yaani hizo naona ni nguvu kabisa za giza, za walogi wanataka kutuvuruga sisi tufeli. Wewe kila siku sauti za walogi, sijui nini za walogi. Hapana, yule ni mtoto na lazima niende mkamsaidie. Sundi, oleza tangu. Wewe utakuwa mgonjwa. Hii mambo naijua mimi. Kwa sababu twende Sundi, twende. Mimi naenda kumsaidia. Kama anaenda nitakukuta mbele. Mimi naenda kumsaidia huyo mtoto. Ila hili likichwa hili. Sundi. Yaani na majanga mwenzio. Majanga yapi tena? Shemeji yako kafanyeje tena? anataka kuwa mke wa 5. Makubwa. Pamba zangu nilizolima kule kwenye mashamba na hangaika kila siku na mashamba. Ndo anataka kachukue auze pamba akapeleke mahali kwa wewe mwanamke wake. Kwa kumbe inamaanisha kwamba nguvu zako ya shambani ndio anataka afanye. Aende akatoe mahali kule. Ndo akatoe mahali, amesema hivi kila mwanamke anapoolewa hapo lazima atafute mwanamke mwenzio. Analima kwa jasho lake, anaolea mwanamke. Na unajua shemeji yako kila siku anashinda wapi? Kwenye pombe. Sisi tunakula asubuhi viazi, mchana viazi, usiku unga umo, mboga hamna, unajibana. Umeelewa? Kinachofuata mimi ndugu yako, nimemchoka. Ninaondoka ndio kijiji chapi? Hapo. Tena hapo. Wewe unaondoka unaenda wapi? Kwa hali hii unaenda wapi? Na unataka umtelekeze mume wako na watoto? Yule ni mume wako. Na yule mume wako amekutolea mahali wewe kwenu, kakutoa kwenu kwa wazazi wako. Sasa kivipi unataka wewe uondoke? Utaacheje mazingira nyumbani? Wazazi wako utawachia. Nani utaweka picha gani pale nyumbani kiufupi? Mimi Diana ninaondoka kwa wewe mwanamume, nimemchoka, wewe masa tulia kwanza. Haya maji usichote. Mimi na wewe tutagombana hapa. Kitu hicho kidogo cha kuachana na mume wako. Kumbuka ile ni familia yako, hata mwanaume akioa mwanamke hata 100, yule ni mume wako. Alafu ile ni familia na watoto pale. Mbona kwani unashinda kuishi vizuri? Kwani huyo wa kwanza, wa pili, wa tatu, mbona unalalamika? Ni wewe wa 4 unalalamika? Tumia akili mdogo wangu.
Ishi na familia yako pale. Shilingi ngapi? Kwani ukiongeza wanawake unapungukiwa nini? Hata kama hali ni ngumu, wewe pambana na mazao yako, unajua nini kichwani unafanya. Acha hizo. Rudia hiyo kauli. Mnachota maji. Kuja taratibu, kuna maji hapa. Nayaona. Njoo taratibu, kuna maji hapo. Nayaona, mimi niko na macho. Mbona kama unaongea unataka kulia, umekuaje bibi? Ni uchovu, lakini unafikiri mimi ni wa kuchoka? Yaani ingekuwa kuchoka na angalichoka kwenye vita ya Idi naamini. Yaani kipindi hicho sisi tulikuwa tunaingia kune mashimo, utafikiri tunatafuta dhahabu. Lakini sikuchoka. Mimi nichoke, yani wanajidanganya. Kulilia nini tena bibi? Bibi pole kwanza. Hamna, ndio sura yangu. Dada mambo. Mbona naona kama nyinyi ni wageni huku nyeti kijiji cha huku. Sisi sio wageni, ni njia tu hapa kidogo kama kidogo. Duniani hapa kuna mgeni ndugu. Njia iko mdomoni. Bana mimi nimechoka. Sundi umalaka. Yaani umenichosha kwanza wewe. Wewe umenichosha. Huwezi kunyamaza hata kidogo. Hata kidogo. Unyamaze. Kwa kweli huku kuna tisha. Amechoka. Wewe mbona kawaida tu huku sisi tushazoea. Naishigi huku. Hata usiku tunakuchota maji. Sasa. Namuulizia yule mganga Nkumba. Mganga Nkumba. Aha. Huku anakaa huku. Yule wakule kwenye mapicha kule ni huku bibi. Yaani utakiwa uvuke mapicha yako mbele uende kabisa, ndo kabisa ni tena kule mbele. Hapo sasa hivi na giza limeingia. Muende kabisa mapema. Bibi ndo nenda huko? Subiri, yaani huko ndio nametoka huko. Sasa umepaacha huko, nimepaacha huko. Yaani nawezaje kupaacha? Yaani hapo ndio waka nashindwa kabisa. Najichanganya kabisa. Unajichanganya bibi. Kwani wewe nenda huko. Chakula hadi tumepotea. Luka nani Sundi tunachelewa. Mwende kabisa kule bwanga. Nenda kwa mbele huko eti bibi. Mapecha. Haya bibi. Mungu abakili sana. Haya Sundi. Alafu na wewe simpelekeshe bibi bwana. Kumbuka bibi ni mzee. Tuzeekagi na tunazeekaga tu mimi. Akili. Imo. Haya bibi. Kimwanda ndaleka kuipoluwe kumba masaka alandete. We kimwanda ndaleka kuipoluwe kumba masaka alandete. Kumba nalikumba we kumba nalikumba kumba masaka nalikumba kumba masaka nalikumba we kumba nalikumba. Dolela mama, leka dolela sagange. Dolela mama, leka dolela sagange. Hey, dolela mama. Kumba! Kumba masaka. Nimeona.
Kuna mtu anashinda alafu kuna mtu anataka mziwie. Nimeona. Anachezea imara ya Nkumba. Anachezea imara ya Nkumba. Huu mchezo mdogo sana. Na mimi kama Nkumba tahakikisha unafika salama na utapata huduma. Nkumba, mimi ndio Nkumba. Nkumba Masaka. Sijawahi kushindwa kitu. Huu mchezo mdogo. Wakukaya wose mwizena. Mizimu yose yakukaya. Ya mweli, ya dekama. Yose yakia. Mwizena. Nkumba Masaka. Na saraka nene. Ha ha ha. Yengwembe limpute. Na wamale wagunda. Na wamale wagunda. Yengwembe limpute. Umefanikiwa kumuua? Ndio, nimefanikiwa kumuua. Ingawa yule kijana amenisumbua sana. Tunaweza tukamuona? Bila shaka, mnaweza mkamuona. Ila naomba mnisubiri kidogo. Kama nuka laba tangu. Laba tangu laba nuka. Nisubiri kidogo, sawa? Hebu nuka laba. Angwa, jabangwa. Hebu nuka laba na nangwangu. Hebu tabuta badangu. Hebu tambule. Hebu langola munugale. Hebu mwangu. Mtamuona tu mtasomea. Tuenu yapo. Anaonekana mwenye nguvu. Hakika atatufaa katika matumizi ya shamba. Huyu anafaa kabisa. Naomba niwaulize kitu kimoja. Pesa yangu mmekuja nao yote? Ndiyo, pesa tunayo. Sasa kuna dawa na wapa. Hiyo dawa mtaweka katika vinywa vyenu. Hakikisheni wakati mnatembea msiongee na mtu yeyote. Hata wewe nani awasemesha, naomba msiongee naye. Huyu atawafuata. Nendeni mkamtumikishe kazi yoyote ile atafanya. Mkimchoka ni juu yenu kumuua. Na siku ya kumuua niiteni nimla nyama. Mimi uchawi sinunui. Uchawi na utengeneza mwenyewe. Atawafuata tu, msiogope. Hiyo dawa mkivuka kwenye eneo langu mtaiweka mdomoni kwenye vinywa vyenu. Mtakacho kisema atafuata, wala hata wasumbua. Acha niwape dawa. Naomba mniandalie langu lienea. Sawa. Lava jamu. Hebu nunga kwa mungu mfute. Yawi kwa nga. Yavashi wangu. Lava jamu. Yana mungu kale bankwangu. Yabi kwa mungu yenguye. Pesa yako hii hapa. Pesa sishiki, weka hapa bwana. Shika dawa hii. Huyu mtu atawafuata kila mtakapotembea. Mnaweza kwenda, atawafuata. Hakuna mtu atakayemuona zaidi yenu. Mkivuka ua wangu, hiyo dawa wekeni mdomoni. Ila msiangalie nyuma. Sawa. Ndugu wangu, karibu nyumbani.
Karibu tena kwenye kijiji chetu. Tangu umeondoka mpaka umerudi kijiji chetu bado hakijaendelea. Kipo vile vile. Labda kilichoongezeka ni uchawi tu. Kwa sababu kuna mazingira ambayo mimi ninakutana nayo kama kaka yako. Ni mazingira ambayo ni magumu kweli kweli. Kuna kipindi ninaweza nikalala nikiwa nina nguo. Lakini kuamka asubuhi sina nguo hata moja. Kaka. Hakuna siku iliyoniuma ninataka kwenda kwenye sherehe, nimepanga nywele zangu vizuri kabisa, nimezichana vizuri. Lakini nikalala usiku vizuri. Naamka asubuhi nina kipara. Mungu wangu. Kuna kipindi ambapo naweza nikatenga chakula changu kiko hapa mbele. Ninakiona. Nimeandaa kamsusa kangu, kamboga kangu kazuri. Lakini ghafla chakula kinapotea. Juzi nilitoka ndani kwenda nje. Nashuhudia baisikeli inazunguka hapa. Mbona ni hatari? Lakini umuoni mtu anaiendesha? Lakini haikutosha. Kijiji cha pili kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Mariganya. Alikuwa ameshapanga ndoa yake vizuri, mazingira yameshakaa vizuri, tumeshachinja ng'ombe, kila kitu kimekaa sawa. Lakini kesho yake sasa ndo anaenda kuoa. Yule mwanamke akafariki. Sasa ambacho nataka nikwambie mdogo wangu. Unapotoka hapa nyumbani, hata kama utasema kwamba labda uzunguke, utembee, hakikisha saa 12 kamili uwe umeshafika nyumbani. Sijui unanielewa mdogo wangu? Sawa kaka. Nimekuelewa. Lakini mdogo wangu, hapo umepanga labda kukaa siku ngapi? Sawa, hapa ni nyumbani, lakini umepanga kukaa siku ngapi? Kaka. Kwa kweli sijajua. Maana huko penye nilipotoka hatuna amani kabisa. Nimegombana na mume wangu. Mimi nafikiri kwamba kaka yako nipo. Sijawahi kushindwa na jambo lolote. Nitazungumza na mume wako na nina imani kwamba haya mambo yatakwisha. Lakini hapa ni nyumbani. Haimaanishi kwamba kukuambia haya kwamba ninakufukuza. Hapana. Wewe ni mdogo wangu, ni familia yetu. Sawa? Sawa. Najaribu tu kukuambia mazingira ambayo tulionayo. Basi sawa, karibu mdogo wangu katika kijiji chetu. Shaka. Leo tuna mgeni. Huyu kijana ameamua kujiunga na chama chetu. Tuna masharti matatu. Sharti la kwanza, unatakiwa usiwe na dini ya aina yote ile. Ndio mkuu. Sharti la pili, uwe tayari kumuua mtu yeyote hata kama ni mamako mzazi. Na ukimuua lazima tumle nyama. Na sharti la tatu, tutakupatia chungu. Utaenda nacho nyumbani kwenu. Ndio mkuu. Uko tayari? Ndio mkuu. Baada ya siku 7 utakuta kuna jini wako wa uchawi. Ndio mkuu. Je, uko tayari? Ndio, niko tayari. Atahitaji kula damu. Lazima mlishe chakula cha damu. Uko tayari? Ndio mkuu. Bingwa! Uwe uchawi ulionao, sijui wa kununua, sijui umeutoa wapi. Usitumie vibaya kuwanyanyasa wenzako. Najua kila kitu.
Leo nimekuja kwako ili nikuoneshe kwamba hasara za kutumia uchawi wako vibaya ni zipi. Mimi ndio Mkumba na Vumila Kusikonge. Wanuwaliza kuwana ili wapone, alafu wewe unaziwia. Wewe ni nani? Ngoja nikuoneshe kwamba mimi leo ni nani. Nkumba Masaka, mtu wa mweli Kuvuma Kusikonge. Sijawahi kushindwa kitu. Ngoja nikuoneshe mimi ni nani. Hapa kwenye maya yako hakuna dawa inayofanya kazi. Mimi ndio bingwa mchawi wa wachawi hapa kijijini. Nakupa onyo la mara ya mwisho. Nakupa onyo. Ukirudia kukanyaga hapa, watakuja kutoa mwili wako hapa, la sivyo nitakula nyama mimi mwenyewe. Mimi bingwa. Hakuna mtu hapa kijijini anayeweza kucheza na uchawi wangu. Ninaua watu kama kuku. Na wewe ni kuku. Toka! Hii vita haijaisha, ndio kwanza inaanza. Lagaza msimbi ndelule wana. Lagaza msimbi ndelule wana. Nale naya kumawaba walelo mitogalya. Nale naya kumawaba walelo mitogalya. Lagaza msimbi ndelule wana. Nale naya kumawaba walelo mitogalya. Baba, Mayo. Mwiza Mayo kuniambilizia. Mligo mwani ya mkubwa sana. Wanila. Walelo mwiza ena kuniambilizia. Na uitana. Wewe mjumbe wa mizimu yangu. Nimekuita hapa ili nikuagize mje mniongezee nguvu. Uchawi uliopo mbele yangu ni mkubwa kuliko nguvu zangu mimi. Nguvu zangu ni ndogo. Na ndio maana nimekuita ili kuomba msaada wakuu wangu. Nimewaita mje mnisaidie kupambana na hiki. Mkumba nazalilika. Wakubwa zangu mpo. Mjumbe na kuomba kawafikishie wakuu wangu hii taarifa. Sadaka yako imekubaliwa. Kesho asubuhi uende mtoni. Utakachokikuta ndani ya maji kichukue na uje nacho hapa. Hiyo ndo nguvu yako. Nawashukuru sana wakuu wangu. Nawashukuru sana wakubwa zangu kwa kuniongezea nguvu. Nilikuwa nataka nizalilike Nkumba. Huu uchawi anaotumia ni mkubwa kuliko uganga wangu. Nawashukuru sana wakuu wangu. Nkumba Masaka hajawahi kushindwa kitu.
Na mimi sadaka yangu hii hapa. Wapelekee wakuu wangu. Tuacheni tu hapo. Sitaki nisikie kelele. Kimya. Sikia. Wewe. Sitaki nisikie kelele. Halo. Wewe. Sitaki nisikie tena fujo. Nadhani mmenielewa. Wakuu wangu, nimekuja kama mlivyonielekeza. Naomba mnipatie nguvu ya kupambana na hawa wachawi wanaotesa watu na kunyanyasa watu. Bila nyie wakuu wangu siwezi. Nimekuja wakuu wangu, mnisaidie, mniongezee nguvu. Hamjawahi kunidanganya wakuu wangu, na nyinyi ndio tegemeo langu. Nimekuja wakuu wangu, naombeni mniongezee nguvu. Najua mmenipa kitu kitakachonipa nguvu. Mmenipa nguvu yangu ya kuweza kupambana na hao wachawi wanaotesa watu katika hichi kijiji. Mimi ndio Kumba Masaka. Sasa kazi mnayo. Hakuna tena jeuri. Uchawi wote kwisha. Safi, karibu. Mimi kwa kweli sikuficha. Kuna kitu kiko hapa. Kuna kitu kinanikereketa. Yaani kinavuruga, kinachokunywa. Nikasemaje? Nisifike nyumbani kwangu au nyumbani kwetu kabla sijafika kwa Robert. Niulize, je, ni kweli? Nasikia dada yako kaja bwana. Wewe umejuaje? Robert. Hivi ni kweli mimi nakuuliza kama mimi nimejuaje? Robert, katika kijiji hichi, mimi kila kitu lazima nikijue. Alafu sitoshe, dada yako hiyo ni mzuri sana. Dada yako anavutia. Ngoja kwanza. Nashindwa kukuelewa. Hii ndio mada uliyokuja nayo hapa nyumbani? Sasa hiyo ndio kiki, yani hiyo ndio main point ya leo. Nasikia dada yako kaja bwana. Mimi ndio kapetoa mtoto mama Yohana bana walioba bwana. Yumo ndani, nitie bwana. Nitie bwana. Inaonekana mna njaa. Karibuni chakula.
umefanya kitu kibaya sana Mkumba. Mkumba sasa hivi amekuwa na nguvu za ajabu. Yaani sasa hivi Mkumba anabadilika na mwanamke. Yaani sijui. Kanitoa jicho Mkuu kwa msaada wako. Ametona. Unaumia Mkuu, unaumia. Nisaidie Mkuu. Mkumba sasa hivi anabadilika. Mara mwanamke, mara eleweke Mkumba sasa hivi. Naomba nikuahidi kitu kimoja. Ndio Mkuu. Huyo Mkumba anastahili. Nisaidie Mkuu. Mara kwanza alikuja nyumbani kwangu nikamsamehe. Kwa hili sitaweza kumsamehe. Mkumba. Hii ni kurasa moja ya kitabu cha uchawi. Sidhani kama utaweza. Shakara. Niwaiteni kwa dharura. Mwenzetu kaumia. Hii ni vita. Lazima tuipambane vita. Imeniuma sana. Mkumba amefika pabaya sana. Amefika pabaya. Lazima afe. Ninawaamuru kila mmoja awe tayari akajiandae. Lazima ni usiku wa leo kutakuwa na tambiko. Lazima tuwe na nguvu ya kupambana na Mkumba. Lazima Mkumba afe. Mnaweza kwenda. Yabaji! Mkumba! Wangu! Aje mabita. Aje yabi.
Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala. Eba jimu ya shakala. Bitangu la munu kala kwa. Yabu dabi kola ngayo. Dinka. Na mizimu ya binchawi. Ebyambu. Ebyambile buze. Menuka wale bankwa. Njoo! Kijiji hiki wasipate amani. Damu zao ndiyo sadaka yetu kwako. Watakufa kama kuku. Wasipate msaada wa aina yoyote. Kwa sadaka ya damu inainua majanga katika kijiji hiki. Hawatalala kwa amani. Hawatashinda kwa amani. Wataugua magonjwa yasiyopona. Watakufa kama kuku. Damu zao ni sadaka yako, mzimu wa Shakala. Pokea damu, Shakala. Leta majanga, Shakala. Watakufa kama kuku. Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala. Ababu, what? Yan, unuka nako. Ababu, biwa ya Mungu nako. Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala. Shakala, shakala, shakala. Maiti! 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 Shambani kwangu kule kuna maiti. Maiti? Hey, Mungu wangu. Mara gani tena hili? Mimi nimeamka hapa mwanangu usielewa nao. Hapa naelekea hapa kwa mtaalamu. Sawa. Sasa mimi ngoja niende kwenye serikali ya kijiji nikatoe taarifa. Sawa sawa. Ulikuwa sawa, tatizo nini? Kaka, najisikia vibaya. Subiri kidogo nakuja, sawa?
Wasukuma, Wadakama, Mweli, Nuomba mnikumilizie. Walile hena wenawa. Wapile wose. Kutohumbi pelekeze ndugu zangu. Ilaka cha msimbi, ndelule wana. Mganga. Tafadhali, naomba unisaidie mdogo wangu analimba nyumbani. Naomba msaada wako mganga. Sawa. Yaga ukamlete hena. Nkolile ni waleke wose wenawa. Alafu nimfate yumo. Mlete hena. Nize nimpe uganga. Mganga, tungeenda nyumbani. Mdogo wangu anali mbaya mganga. Sina msaada mwingine wote tofauti na wewe mganga. Naomba msaada wako. Nenda kamlete hapa. Siwezi kuacha wagonjwa wote hawa. Alafu nikamfuata mmoja kule. Nilijua tu wewe hauna msaada wote. Nilijua huwezi kunisaidia. Hivi inawezekana vipi? Unaingia kwenye vita ya wachawi wakati unajua uwezo wako ni mdogo. Yaani ni bora tungeendelea tu kufa. Ni bora tungeendelea kupata matatizo. Tangu umekuja katika kijiji hiki ndio vifo vinaongezeka. Visima vinakauka. Matatizo yanazidi kuongezeka nyumba kwa nyumba. Si bora uondoke. Sasa sikiliza. Endapo mdogo wangu akifa, utamla. Fundi ndinengwa. Makoa ndinenene kaula mtela kwa nyama. Mwakaleta na miyeye. Makoa kongaya wamayo mulanda mwakaleta na miyeye. Mshirika, kulikoni umekuja nyumbani kwangu mchana kwa upe? Kuna tatizo gani? Kwa nini umeenda tofauti na tulivyokubaliana mimi na wewe? Umemtoa kafara mwanamke ninayempenda sana. Ndiyo, ni mwanamke wako unayempenda. Lakini tambua mimi nimefanya kwa uwezo wangu. Sasa ninaondoka naye. Mshirika, hauwezi kuondoka na huyu mwanamke. Sawa. Nitarudi kwa ajili yako. Najua unachokimbia. Umeshtuka sana na kustaajabu baada ya bibi yako kubadilika kwa nyau, sio? Hiyo ni adhabu ndogo nilio. Sasa nikwambie kitu kimoja, Sundi. Bibi yako amepata adhabu hiyo kwa sababu kamdomo. Niliwaonya, nikawazuia msiende kwa mganga wa aina yoyote. Sasa unashangaa nini? Bibi yako kwa nyau? Sundi, nakupa onyo. Nakuita tena Sundi. Mkiendelea kufuatilia mambo yangu mimi na maisha yangu, nitawaua. Wala ustaajabu. Bibi yako yuko nyumbani. Nenda nyumbani, utamkuta ule nyau paka pale analamba ungato. Kapaka kanyau. Tena kanyau kenye kazuri. Toka! Hata hivi nimempendelea. Ningemgeuza paka mweusi huyu mbwa huyu. Na mgeuza nyau na rangi. Mbwa huyu.
sana mdogo wangu. Hivi huyu ndo bibi yako? Huyu ndo bibi yangu. Nikapata maisha yangu. Sasa kama bibi yangu amekuwa hivi. Dada naumia, bibi yangu amekuwa hivi. Baki peke yangu dada. Naomba nisaidie. Sasa nisikilize kwa makini mdogo wangu. Jikaze na uwe jasiri, sawa? Inabidi uende kwa mganga Nkumba, atakusaidia. Bibi, na imani utapona. Bibi. Mdogo wangu alikuwa na hatia. Yaani mdogo wangu amekufa kizembe sana. Na hii yote ni kwa sababu ya vita ya mganga Nkumba pamoja na wachawi. Mdogo wangu bado nilikuwa nampenda sana. Kwa nini mdogo wangu ameondoka? Rafiki yangu, haya yashatukia. Angalia na upande mwingine sasa, cha kufanya ni kipi? Sasa umekaa hapa unalia tu auoni kama yani ni muda wako na upoteza bure hapa? Yashatokea haya. Na mganga Nkumba anawapambania sana. Hatupambania nini? Hatupambania watu wanazidi kufa. Visima vinazidi kukauka. Yaani ni bora tu angeondoka. Ni bora tu angerudi huko alipokuwa. Sio hivyo. Hata kama akiondoka sasa hivi dada yako hawezi kurudi. Unajua wewe hauwezi kusikia maumivu ninayosikia mimi. Yaani hauwezi kuhisi maumivu ninayosikia mimi. Ndio maana kila kitu nachukulia cha kawaida. Walonizalisha wamenikimbia, wananipe uvumilivu. Walinisema mitego mingi, wanawinda roho yangu. Walonizalisha wamenificha. Wewe toa hizo kelele zako hapa. Unapiga kelele. Nilichokuja kukuambia wewe ni hivi. Wewe nini kilichokukera mpaka ukaenda kumwambia babangu mimi sifiki shule? Message sent delivered in the parliament without permission. Hivi unajua maana ya maneno unayoyaongea au unabwabwaja tu? Naomba tena ukome kunifuatilia. Yala. Ukome kunifuatilia. Siku nyingine nikisikia nitaacha kufanya, utaacha pombe. Wewe usinitishe mpuzi mmoja wewe. Kama tukelie kembamba. Na nyie watu wembamba ndio mnakuaga miogo mkifa nyie. Usinitishe wewe. Acha tuwe miogo. Toka kama tukanyaka akipiga chapi ya blouse, sidilia nani wewe na nguo inaanguka. Unanitisha mimi? Unanitisha nini wewe? Swahili bwana. Ukome! Hilo! Chapombe! Usome na wewe. Uko wapi tu? Yuko wapi huyu? Usome. We. Mama nani? Hey! Wewe mbwa umesababisha hadi mali imeanguka na imepotea. Mpumbavu mmoja wewe. Niko. So anyway. Kalendemya masenga ene nabuka mulambone. Kalendemya masenga ene nabuka mulambone.
Nawoka mulambo neko masenga gawolya nyama. Nawoka mulambo neko masenga gawolya nyama. Nawoka mulambo neko masenga gawolya nyama. Mwani kwa kulubane. Mlile wapona. Wapila munu huyu. Wanu waleka tena kufua kukijiji. Wapila malwele gose. Mwa chukuru sana. Bila ingwe nkolile kinu. Ay. Shika huyu kuku. Nenda kamzike kwenye kaburi la mzee aliyokuwa maarufu kijijini kwenu. Mzike kama alivyo mzima. Na hapo hautorudi tena kuwa nyau. Utakuwa umezika mabadiliko ya kutoka kwenye nyau na kwenda kwenye binadamu. Wakuu wangu hawajai kunidanganya. Huyo bibi yako ni mchawi. Tena wakuu wanasisitiza niseme kifo cha mama yako yeye ndiye aliyesababisha. Na alimpeleka kwenda kumla nyama. Bibi, anasema mganga ni ya kweli. Bibi anasema mganga ni ya kweli. Hapa sio sehemu ya kubishania. Mtakwenda mkazungumze nyumbani. Nkumba nalikumba, kumba nalinkumba, nkumba masaka nalinkumba. Kumba masaka nalinkumba, kumba. I'm sorry. Hiyo neno kuna wazungu siku moja walikuja kunitembelea nyumbani basi na mimi na kanasa hilo tu. Hivi nkumba kweli umeongea maneno hapa mimi namehumora tu. Na menyamaza ukaniona mimi sijui ni fala fulani. Hayo mambo kweli ni ya kuongea mbele ya mtoto. Kwa kweli nkumba umenitia aibu, ni kweli umenisaidia lakini ndio mpaka unipe soni. Nkumba umenishenyenta kwa kweli. Sawa. Aha. Yaani mimi hiyo nakupa kabisa ni true kabisa. Sawa. Naomba nikwambie kitu. Yaani hata usiponiambia kitu nkumba. Haya mambo mengine yalikuwa ni ya kuongea sisi wakubwa, ni mambo ya wakubwa. Yaani mjukuu wangu, kwa hiyo twende tukajitule. Anko. Tujipike wewe huko nyumbani mpaka wa mtu wajue kwamba watu wanajipika hapa. Wakosha. Sawa. Hapa upo kwenye maya ya nkumba. Na labda nataka nikukumbushe kitu kielewe. Wakosha. Usisahau kufanya kama nilivyokuelekeza. Na kama ukikeuka utarudi kuwa nyau. Na hakuna tena mtu atakayeweza kusaidia. Achana nayo, ila haya mambo mengine kwa kweli yalikuwa ni ya wakubwa. Naomba upotee. Na usirudi tena hapo. Hii ni maya nkumba. Nawe bingwa ni mbwa koko. Wachawi wote ni mambwa koko. Nawe bingwa nawe mbwa koko. Anaweka ho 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 ho. Hivi wewe bingwa unajikuta nani hapa kijijini hadi uanze kutunyanyasa sisi wananchi hapa wewe muda wote kurogaroga watu unafikiri labda atakuwa sisi tunakuogopa. Sasa sikiliza nikwambie, na uchawi wako peleka huko, sio hapa. Sawa? Hapa uwezi ukambulia chochote. Nataka kuuliza kitu kimoja. Unataka kufa?
Nijibu, unataka kufa? Pio. Mang'ang'a kufa. Watishia mwenzio, so hapa full spot. Na uwezi kutishia lolote, maana sisi ambao tumeoshwa na damu na hatuogopi chochote. Sawa? Wewe ni mbwa kama mbwa wengine, watishia hao. Dolio nyoko. Wewe mimi sikuogopi. Watu kiniangalia. Wewe ni mbwa. Wewe nani? Wewe nani? Wewe shemeji. Mimi nilikuwa tunasema wewe ni nani, mwenyekiti wa siasa na chama cha halmashauri. Nani mheshimiwa? Uchawi una nguvu. Uchawi wa kula damu ya watu, uchawi. Hapa kijijini watu wasikae na amani. Waendelee kufa. Waendelee kuteseka. Waendelee kufa. Hapa yashakala washakala. Nangu washakala. Kula damu zao. Waendelee kufa. Waendelee kuteseka. Wa mzimu wa shakala ni mzimu mwenye nguvu. Akufa. Huna uwezo kufanya chochote. Kwa leo ilikuwa ulaga. Kufa. Unakufa. Leo ndio mwisho wako. Sasa watu ulaga wanu wabaki nani? Walelo ni uko ulaga. Uko ulaga. Ula wanu wewe wabaki nani wewe? Walelo ni uko ulaga. Najua ulipokwenda. Ulaga wanu wabaki nani wewe? Wabaki nani? Utesa wanu. Uwasabisha malwile. Wabaki nani wewe? Mbwange ni moyo. La.
ila nitakupata na nitakuua, na kuahidi nitakuua. Kidete, naona unatembea unatamba sana katika hichi kijiji. Ninakupa onyo la mara ya mwisho. Nataka umtoe yule mwanamke ndani. La sivyo, kitakacho kutokea usije ukanilaumu. Toka mwanzo nimekuambia nimefanya kwa nafasi yangu. Kwa hiyo jambo unalotaka halitowezekana kamwe. Sawa. Nafikiri umenielewa. Mayu. Ane. Hii ni kali. Tena ni mpya kabisa. Walitaka kucheza na mimi. Sasa nimerudi mpya. Mimi ndio mwenyewe sasa nalitoa Sumbawanga hii. Ngoja niongee nao. Najua mko karibu kabisa. Mko sambamba na mimi. Aha. Mkumba, umelileta. Umeweka mambo hadharani. Mambo ni moto kwangu, ndio yamefika kabisa. Uchawi wangu nalitoa mbali sana. Rukwa yote wananijua. Unaweka mambo wazi wewe. Sasa hivi ni mambo wazi. Ni kuonyeshana live mambo ya kidigitali. Wampala mfipa. Mayo nakula. Ulozi wane wakula. Yelele ulozi wane wakula. Yelele milimo yonsi. Naimanya yelele hililio. Naimanya kadanda we milimo yonsi. Inaimanya yatata we. Mkubwa pamuzipa. Yamanya. Alozi yonsi. Bingwa wi mnono sana. Sasa hivi niko fulu, niko top. Mimi anakuja kunifanya sundi, ananiona mimi ni nyau. Anakuja kunifanya ananiona mimi ni paka. Alafu na wewe Nkumba unaenda kuweka hadharani mambo kwamba mimi ni mchawi mkubwa. Sasa ndio natawaonyesha ukubwa wangu. Tego. Moya tegolitende. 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 Moya tegolitende. Tego. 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 Moya tegolitende. Ewe muzimu Shakala, afunga safari ya kuzimu kupitia mizimu ya makaburi, na inua nguvu ya uchawi. Asiwepo mtu yeyote atakayeweza kunishinda au kupingana na nguvu ya uchawi wangu. Shakala.
Shakala, shakala, shakala. Yabuze mwa shakala byambile. Yabazi ya magabuli. Yabazi ya muzimu yankuva. Mwinuka le bitafu. Bakona kwangu. Yamuto bikona ngayo. Namuze ngunda mufungule. Yabazi ya binchangu. Nankwangu. Enangayo. Yakumba. Ika yaba kuna kwake. Nitangula bikona kwangu. Hey! Yamuzimu ya buchawi. Mugabami ananga mukuye nabikwake nankwangu nangayo shakala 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 Tego Moya tegoritende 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 Tego Moya tegoritende